Ahlan wa asahlan wa marhaba, alaikum salam tena mtazamaji wetu mpendwa wa Vihiga Plus TV, na karibu kwenye makala maalum ya kaunti zetu, tukiwa bado tumebanana hapa kwa hapa, papa kwa hapa, kama papa wa kupakwa kaunti ya 001. Methali ni mojawapo ya sifa kuu ya mwanasiasa mkamilifu kutokea pwani mwa Kenya. Waswahili wasema wazoea vya kunyonga vya kuchinja hawaviwezi, lakini safari hino vya kuchinja. Waswahili wanasema afadhali kunyeshe tujue panapovuja, kwa sababu waambiwa nyani akikosa ndizi usema mgomba umeteleza. Simba mkali lakini utiwa mimba. Naam, Waswahili husema msafiri ni yule aliye bandarini. Bandari ni ya Mombasa, na kwenye makala yetu ya leo tunaipata kuizamia na kuihadithia hadithi ya mwakilishi wa wanawake kwenye kaunti hii ya wahenga ya Mombasa. Mama Zamzam TV. Nawapenda sana Changani. This is my home ground. Hapa najua niko nyumbani, na leo nimekuja tuchachawizane kidogo. Najua kuna watu mahali roho za wauma. Mama Zamzam nikishika mic huwa nipiga ua. Anatosha atoshi. Tusimame kama vijana. Kuna siasa imeletwa Mombasani. We are ready like yesterday. We are ready. Kama ukabila tutaleta Mombasa, tuko tayari kuleta ukabila. Ukabila ya watu wa pwani na watu ya bara. Kura zetu ndio mingi kule pwani. Tutachagua Mubara. Nyinyi mchague watu yenu. Mumetubeba mama muda mrefu. Mumetubeba Fala muda mrefu. 2027 tutachagua Mama Zamzam kama governor. Asanteni sana. Leo ni siku nzuri na nitakuwa mchache wa maneno. Wazee wangu kwa majina ni Mama Zamzam Chimba Muhammad. Na leo mimi naangalia hii kamera nikisema najua wanatuangalia. Hapa ni Mama Zamzam ambaye nawania kiti cha kina mama inshallah 2022. Na naomba radhi zenu pia. Leo mimi ningependa kuwashukuru toka mmemshika kijana chetu alipoanza Kisauni, mkampa radhi zenu, hakuweza kuanguka tena mpaka alipofika hapa. Na mimi nawaomba wazee wangu, kijana wenu alijitokeza akasema nataka kwenda juu, kweli urongo? Lakini kwa heshima ya baba akasema mimi nampisha baba, amepigania taifa hili miaka mingi, akafungwa, akatuletea liberation katika taifa hili, na saizi Raila Amolo Odinga anapanga the third liberation of this country economically. Mheshimiwa Spika, inasikitisha kuwa Bwana Gachagua hajakubali kuwa hayuko kwenye mamlaka tena. Na mimi nataka nimwambie, ikiwa kitu kitatolewa kwa Wakenya wote iwe ni injustice, lakini kikitolewa sehemu moja iwe ndio furaha yake, basi anakosea Wakenya. Nikikumbuka mwaka ambao aliutaja kuwa, na kwa nikimnukuu alisema hii Kenya
ikiwa mtu mwingine yule ataingia katika uongozi, basi itakuwa ile 2007 2008 ili kutakuwa ni kama harusi ile itakaofanyika, itakuwa balaa zaidi. Jamani, huyu ni mtu kweli? Huyu ni mtu kweli? Na mimi nataka nimwambie Gachagua, hii inchi si yako wewe peke yako. Usipotoshe wa Kenya. Ulikuwa katika serikali, ulikuwa ukituambia wewe ndio mlinzi wa mlango, ulikuwa ukituambia vitu vinavyofanyika viko sawa. Leo hii kwa utepetevu wako uko nje, kwa kunyang'anya mjane haki yake, kwa kunyang'anya mayatima haki zao, kwa kuweka ile siasa za shares, Wakenya wakasema toka nje. Leo unaanza siasa za kugonganisha Wakenya. Nakumbuka hapa na naona kama ameshikana na Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Spika. Mimi nataka nimwambie, kuna siku hapa nililalamika kulikuwa na disaster, mambo ya floods kule Mombasa. Nikalia sana hapa, hatukupata pesa za disaster funds, Mheshimiwa Spika. Na hapa alionambia Zamzamu njoni kuonyesha, ilikuwa ni Ndindi Nyoro. Akanionyesha 14 billion ya World Bank ambayo ilikuwa ofisi ya Deputy President wa wakati ule Gachagua, akanambia meziramba. Akanionyesha 6 billion ambayo ilikuwa katika budget, huyu Ndindi Nyoro ndo alionionyesha, akanambia Gachagua meziramba. Leo yeye ndo anarudi huku nyuma, kwa sababu waambiwa nyani akikosa ndizi usema mgomba umeteleza. Mheshimiwa Spika, haiwezekani. Kama wao ni wenda wazimu, waache wale ambao wana akili zao waweze kuongoza Kenya. Leo tuko na Deputy President anafanya kazi, anazunguka huku na huku, tunaona anafanya maendeleo na Wakenya wanafurahi. Raisi, sisi hapa tulikuwa tunampinga, na leo tumeaibika. Kwa sababu gani? Ile housing levy tulikuwa tunalia, leo tumeona Mkuru kwa Njenga, watu wameingia kwa majumba, wametoka kwenye slum. Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni uchungu, kwa sababu hii Kenya ilikuwa uchumi umekuwa mbaya na kila mtu alikuwa anasikia uchungu wa uchumi. Lakini mimi leo nataka nimpongeze rais, kwa sababu alitufinya ndio, lakini sasa tunaona yule maskini tajiri wote wanatibiwa. Tunaona nyumba maskini tajiri wote wanakaa vizuri. Unga sasa umeshuka bei, mafuta yameshuka bei. Mheshimiwa Spika, rais anaipeleka Kenya vizuri, kwa sababu amepata ile timu ambayo pia ina nguvu, imemuongezea, na sasa yofanya kazi vizuri. Namwambia rais, usimwangalie yule mwendazimu ulomfukuza kule State House. Wewe angalia kazi yako, yule mwendazimu sisi tutadili naye. Na mimi namgoja Mombasa kule, na ananijua, hawezi kuja kutuchafua kule Mombasa. Hatuwezi kubali. Tunataka Kenya ambayo ina amani, tunataka Kenya ambayo itasonga mbele bila bugdha. Mheshimiwa Gachagua angalie, ajiite mkutano, ajiulize. Wajua yuko kama yule mtoto, Mheshimiwa Spika, ambaye wageni wakija unamficha kwa sababu ataharibu. Yule mpe mic tu kidogo, Mheshimiwa Gachagua ashaharibu kila kitu. Juzi ameenda kuchapa wale walikuwa na msupport ambao ni artist, leo amewachapa, kesho atafanya mengine na mengine. Kwa hiyo sisi tunasema rais, shika kasi, sisi tuko ndani ya broad based government na tutakusukuma mbele. Asante sana Mheshimiwa Spika. Osoro.